nasikia kichwa kuna shida kama ya mtoto. Nasikia kuna chest kama pampas ya mtoto. Nasikia shushi yako anaita mchele melele. Nasikia ati uko na tumbo kubwa yenye minyoo zinatembea na gumboots. Nasikia kwenye ni ugali hadi mizi akikuja na anakuambia nilete mboga nikule. Nasikia ati first time yako ya kukua na mawani uliambiwa ati uende na babako kwa shoko. Mkafika, ukaambiwa uchague chenye unataka. Ukaona panti ya red, ukapoint ati dadi nunulia ile. Babako akakuja hivi. Shhh, hata misina. Nasikia we ni mrefu hadi ukilala kwa kitanda miguu inafika kwa jirani. Nasikia ati we ni mnono mpaka ukivaa nguo ya green watu wanaulizia ati ya mpesa inafika wapi leo. Nasikia we ni mrefu hadi ukiuzewa watu wa ndege njugu wanakupiga ngoto. Nasikia ati shosho yako ni mshamba mpaka first time yake ya wewe kumnunulia soda akafungiwa ikafanya ch akasema ati we nyamba tu lakini sikuachi. Nasikia uliniambia ati mko na farasi kwenye nikakuja kwenye nikapata unaendesha mende kwa fulani. Nasikia ati babako ni mchoyo mpaka naficha bajia kwa wallet. Nasikia ati uliniambia mko na redio nikakuja kusikiza bali kwenye nikapata ukiweka shosho yako kwa box ukimzungusha masikio akasema ati mchi kwangu unaniumiza, unaniumiza. Nasikia ati uko na kichwa bigi mpaka ukitaka kuchungulia mtu wa bikicho unaanguka. Nikiparadi mziki enda kwa kichwa kina sema slido. Nasikia uko na macho kubwa kama bola. Mchele moja ikipotea kwenye wanatafuta na polisi milioni moja. Nasikia ati uko na mapua kama moro ya uru. Nasikia uko na lips kama mataka ya Kalonzo. Nasikia ati weni mkonda mpaka kibango ya black na white. Watu wanasema kisigara kwa buchi. Nasikia ati watu wa kwenye ni washamba mpaka wanatumia spinach kama salvet. Nasikia nini chapu moja kiraruka mnalipetuka kwa charani. Nasikia ati uko na matako kubwa kubwa mpaka ukipiga kone nafana. Nasikia mko na nini wadozi hadi unapeleka kinyoni. Nasikia ati shosho wako ni mshamba mpaka naita generator. Nasikia shosho yako siku ya kwanza ya kuona soda yako kakasema una ile vaji ya black. Nasikati watu wakuni wamesota mpaka pastami yao ya kukula mchele waliuliza kama kuna supu. Nasikia mapua zako zinaku kama kibuli ya machi. Nasikia mapua yako ni kama ndizi ya gunia. Nasikati umekonda mpaka ukiingia kwa gari watu wanasema tumiwa kwa butu. Nasikia ati kichwa yako ni kubwa hadi ukiingia kwa gari watu wanasema ati hatutaki lolipo. Nasikia ati shosho yako amezoeka mpaka akikaa hivi anakangumia mwezi yenye imekunjwa. Nasikia masikio yako inakaa kama macho ya babuni. Nasikia ati uko na masikio kubwa yenye watu wa village wakitaka kuwasha jiko anakuita tu pepete. Nasikia mguu yako iko shapeless hadi ukitembea shosho yako anasema ati hebu kuja hapa nikunyoze. Nasikia ati uko na kisogo kama kona ya njugu. Nasikia first time yako ya kuona mira ulisema ati ona ile spinach ya color green.